Hello guys, welcome to the EKM Twins channel. Najua wengine hawatujui, wenye wanatujua. Karibuni sana. Thanks for always visiting our page, our videos, liking our videos, like our content. Thank you very much. Those who don't know us, we are the EKM Twins. Actually, mnashangaa nasema EKM Twin, Caesar yuko hapa mnaniona peke yangu. Lea yuko angi make kuja to make content, but I'm here for you guys. Nimeamua ni make this content. At least next time when we meet, tutatoa content pamoja. Na pia we do sing, by the way. Tunaimba gospel rap song. It's a good song. Sai tumetoa audio. Kuna lyrical video for now. Iko hapo YouTube. It's our latest video. Video yetu inakuja. Ita come soon. So, tunaendelea tu kuiprepare. So, wait for it. Ina come. It's been long, by the way. Tunasemanga tu tutatoa, but things happen. But at least hai tuko hapa. Acha niseme tu tuko hapa, tutakuwa tunawapea content, tutakuwa tuna learn pamoja. It's a learning process. Leo ndio ile siku pia, ile siku ya kutoa mambo moto moto talks, moto moto pia. So msichoke kuwa na sisi, like kamtaboeka mkiwa na sisi. Pia mkituona pamoja, it's fun. Mkiona song yetu, it's fun. It's a good song, by the way. It's touching. Nini poa, by the way. So leo guys, tunaongelea about relationship. Like watu wengi wamekuwa kiuliza, what do we need in a relationship? Tukianza relationship, what do we need? For the small brothers and sisters, ama our age mates, ama some people just wanauliza, what do we need in a relationship? Not necessarily wenye wajoi kwa relationship, but ata wenye wamekuwa kwa relationship, but maybe at some point or another it's not working, ama kuna vitu tu zime happen, like kuna shanga atu amwelewani na mtu, like inafikanga point, by the way, unafeel huyu mse tunaongea but vitu haziwaki, tunafanya hivi but vitu haziwaki, unashanga hey, kunaenda aje? What do we need in a relationship, to start a relationship, ama kuendelea na relationship umekuwa nayo, unahitaji nini kukuwa nayo? So tutakuwa tunaongelea hizo vitu, by the way. Alafu pia nisisahau kusema pia kuna in one way or the other, maybe kuna some traumas you may face kwa relationship, hadi una feel you need a therapist. We have a therapist, by the way. Ni helpful sana. Usikufe na shida yako peke yako, useme oh yule mtu, text, like enda tu kwa inbox yetu, maybe Instagram, ama tutapeana namba, ama comment tu hapo chini mseme if you need the services, but tutapeana tu namba, tutaandika namba kwa social media, ama hapo, anyway, acha tu niseme text mseme you need the services, inbox tu privately, junajua wengine hawawezi sema publicly they need it, but the therapist, it's aha. Ni mzuri sana kwa understanding, like ni mzuri, so usikufe na shida yako. So we got you, acha niseme we got you. So wacha nianze na what we need in a relationship. First, we need trust. You have to trust your partner or else vitu haziwezi work. Ama ukiingia kwa new relationship, najua haujui yomse, but amwezi anza relationship tu hivyo immediately. Lazima mwanze kujuana, ndio at least ikikuwa kitu serious mnapeana hiyo time. So trust ndio kitu ya kwanza. Ya pili, you have to feel safety, ama you have to make your partner feel safe, like emotionally, physically safe. Like unajua emotionally pia, ama physical, ama sexually safe. Mtu anafai tu kufeel safe ndio mkwe kwa hiyo relationship, juu msa wezi kwa relationship na feel ako safe. Alafu you have to respect one another. Uwezi amka tu from nowhere ufeel you don't respect that person, na
ufeel mnafai kuwa na relationship na huyo mse. Haiwezi make na haiwezi work, obviously. Alafu freedom. Number four ni freedom. Hiyo ndio the most, sijui niseme the most important thing apart from your trust, love, nini. Freedom. Mtu akifeel anakaziwa sana, hawezi kakwa hiyo relationship. Ata opt quit. So peaneni freedom. As long as amfanyi kitu mbaya, peana that freedom. Alafu, ya tano ni forgiveness. Ata kama kwa relationship, najua kwa relationship haziwezi kosa ups and downs. So lazima forgiveness ikuwe. Na lazima ukubali kuforgive your partner. Una get? Uwezi expect kila mtu ako perfect, like no one is perfect. Lazima kuna kuanga na, if you don't get it, just ask your partner, can you get, like me, like una imagine, just ask for forgiveness. Na pia uyo mse pia forgiviana, in short. Alafu ngine ni kukua willing to talk about the hard stuff. Hard stuff actually hiyo tutaongelea in kwa videos zingine about venye tu hizo za hard stuff zenye mnaweza communicate hizo ma hard stuff. Najua relationship mingi kuna wengine waongeleangi hizo deep things, but at least kuwa willing kutok ina help a lot, by the way. Inafanyanga mnakuja pamoja, bond ina grow, inafanya mnajua na zaidi, like anakuwa your best friend, your partner anakuwa more of your best friend. Alafu your trust inaendelea tu ku grow na hapo hivyo. Alafu ngine ni ukuwe tu committed ku work your issues, to work through your issues, by the way. Or else msikuwe mnaachilia mnasema huyu nimemzoea anakuanga hivyo. Huyu like kuwa willing. Najua kila day, acha niseme kila day ni a working process, a learning process. So kuwa tu committed. Like venye mse unakuanga committed kwenda job, kufind hustle, kufanya 1, 2, 3. Pia relationship inafangi kubuild. Like relationship ni ile ya kujitolea deep from your inside your heart or something. Unajitolea, unajicommit kabisa. Apart from hiyo kazi unaenda, jua tu kuna you are supposed to work on something. Niseme tu ni kama tu unaenda kazi ya kuvolunteer na ulipwi, but relationship ibeti kuna malipo zake na fruits zake. Mkisha commit hivyo kila kitu, hiyo inakuanga tu sawa. Alafu ngine important, admire each other. Kuwa na hiyo admiration for each other. The physically maybe mwambie mse ako cute, yani handsome. Si hizo peke yake, si physical peke yake, but whatever anafanya, admire. Kuwa na hiyo admiration. Usiende ku admire mse mwingine hadi unaleta kwa nyumba uko na hii. Ya kuna wengine ina issue, wengine ugrown hapo, but usikuje kuleta kwa nyumba useme you admire someone else, venye anafanya vitu, venye yako na figure, venye yako na nini. Admire your partner. Juu hivyo ndio mlipatana, ukampenda venye yako hivyo. So mpende tu, endelea tu kumpenda venye yako hivyo. Alafu ngine ni kutokuwa na selfishness, like mkuwe na equality when it comes to your wants, needs, goals, and any big life decisions. Mkuwe tu na equality. Msikuwe na hiyo selfishness, like useme ni yangu, tunafai kugrow yako peke yako. Taka pia mgrow as a couple. Una get? Juu hapo watu wao wanaingia. Na mwezi itaka kukua 50-50, huyu anataka vitu zake zigrow, goals zake zigrow. Lazima muagree na kenye. Najua hiyo ni challenging, by the way, juu kila mtu venye amelelewa anataka kufanya vitu venye anataka. But mkielewana, mkuje half half, mkolei, huu nataka hii na mimi nataka hii. What if tukuje katikati, tuweke hii yenye wote tunataka ikuwe katikati? It will work, by the way. Mtapata tu mko equal, mmepata kila kitu, mtapata mko happy.
na whatever decisions zenye mmemake. Alafu ngine, always, kila mtu tu anataka someone who is there and always ana show up kwa any shida yoyote, ama kwa happiness, ama kwa mabasha, ama isikuwe tu kwa saya furaha peke yake, but someone who is there. Ukimwambia, hey, acha tu kila kitu unafanya, niko na shida fulani, ana come through. Like, kila mtu, as a couple, kila mtu anatakanga kuona msee wake ana ako there for him ama for her. So you need something that we are supposed to work on. Alafu mgine ni a desire to keep the connection alive. Hakuna mtu anatakanga a dull thing, by the way. Kila mtu anatakanga relationship yenye ina work, inaendelea tu vizuri. See, iko dull, hakuna connection. Like, endelea, whatever you had built, yenye mnaendelea tu kubuild, keep tu iendelea kuwa alive. Si ati mmekaa kwa relationship for 5 years, mko like, asi tushazeeka, acha tutafute mwingine. Hizo fun zote zenye mmehave mkiwa kitambo, ziendelee, endelea tu kukuwa nazo. Msichoke nazo, mfeel, tushia grow, tushia mature, sahiye tufanyi vitu fulani, out ni za watu wadogo. Kuna, anyway, watu ni different. Endelea tu kuimeka live, msimeki kwe boring. So, hizo ndiyo points nilikuwa nazo za leo. Hizo ni zangu, but kama kuna zingine, pia unaweza comment, useme zingine ni gani tumeacha. Alafu, it's something that inatusaidia tuendelea kugrow in a relationship, like, ujue what you need in a relationship. Zingine tutaongelea, topics zingine ziko, topics ni mingi, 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 mingi za kutusaidia tuendelea kugrow. So, nini kiwambia hivi pia mimi na grow? Unaget, pia mimi siya tinajua hii kila kitu, pia mimi nikiwambia pia mimi na grow. Inanisaidia pia mimi naendelea kubuild life yangu, unaget. Hata in future unapata, watu wanaendelea tu kujua what they need. Si mtu anaenda blindly kwa relationship bila kujua anahitaji nini in life, ama relationship inafai kukuaje. Anyway, kuna zingine mingi zenye sijaongelea, but mnaweza comment hapo chini. Above that, hapa mnaona pia mimi ni nauza manguo, mimi ni plago manguo kali kali. Mswears, uko Instagram naitwa Mswears. Mnaweza ni follow, mnaweza order manguo kibao, tuko na kila kitu. Soon tunaleta menswears, babies wears, kila kitu, like tutakuwa na wears zote, but for now tuko na ladies. But pia tuna target pia kuanza kushow na masuit na madresses kali kali tu. So at least tutakuwa maplug wenu wakali wakali, vitu unique za kushona. Tuko hapa, tutakuwa hapa for you guys. Mkwe smart, hebu tukwe maplug wenu wa manguo, sawa? Mtu follow, muode, delivery itakuwa inafanywa at least. So msiwari. So thank you very much wenye wanaendelea kutufollow, asante sana. Thanks for always supporting us. Wenye wametuona for the first day, supporters, share our page as wide as you can. Like, tusaidie tuendelee kugrow. Alafu song pia tuko hapa, gospel artist. Wenye wajasikia previously, sisi ni artists. So endelea kutusupport. Alafu before ni sahau, actually each day nitakuwa naeka tu challenge ya kufanya as a relationship, as a couple, like kuendelea kuboost. Leo ukisema this day nitafanya hivi, at least isaidie mtu aendelee kugrow. So our today's challenge, kama unanisikiza, our today's challenge today, ask your partner, like unamuliza, what can I help you with today? Hiyo tu ndio challenge. What can I help you with today? Like, ata, like, ile kuendelea tu kugrow, pole pole, utaona tu umeizoea, umeifeel, imekuingia kabisa, hadi hiyo love language kabisa itarudi.
So anyway, guys, thank you very much. Sina mengine. Until next time. Next time tutakuwa na another topic. So acha tuniseme bye bye. Till next time. We love you. We appreciate you very much. Toodles.